Il t'a dit Somulia, Mouton. Tu vois déjà la carburante. Ok, une fois il m'a contacté. À un certain moment, quand on a fini directeur à l'office des routes, à lui répondre avec mon téléphone. Dans sa couette, et puis, voici du gamin, pourquoi Nini? Tout le monde a un rang d'état, on doit venir voir en fait des dossiers, pas carrément. Après, comprendre, bah, je ne vais pas en aller, je ne vais pas en aller, je ne vais pas en aller. En tout cas, je ne vais pas en aller, je ne vais pas en aller. Je ne vais pas en aller. Je ne vais pas en aller. Si vous pendez, je ne vais pas en aller. Je ne vais pas en aller. Je ne vais pas en aller. Ça va venir de l'État. De toute façon, non, la population aussi va favoriser des vies. Là où les gens sont à l'école, ils ne sont pas en train de partir. Après, Kimia, Kimia. Mais, heureusement, il y a un comme les réseaux sociaux, honorable Christian Kumbe, il a fait déjà des défis. Il a mis un ministre. Il a fait un jour, le ministre a répondu. Mais il y a un pendeléac. Allez, tu vois ça localement, tu m'y présentes. Quand on t'a dit que, on t'a dit que non, non, si, tu t'as quoi dit, là, on va débuter une société pour y vivre, tu es né, c'est Dieu qui dévient, qui n'habite pas mon aîné, ou à qui si tu es. J'espère que, il vit toujours dans la cibote, tu dois avoir pression, non, tu es trop, pas tout ça, il dit. Mais dans l'entretemps, pour vous dire que, n'a pas ma information qui a mon guide. Comme organisation en Guinée, je ne sais pas si je peux dire que je suis en train de faire un tourné avant la réforme de tout. Comme l'initiative est faite, tant mieux. Comme elle est faite aboutir, tant mieux. Si vous êtes trop dans ce signe, il est absolument comme Tony, si vous en parlez, na y joue, sana, terra sana, na y en parlez, ça, exact. Na vas lui répondre où il est première. Série de trois questions. Je suis Augustin Kalimba, journaliste à Radio Communautaire RCM. Je suis Kwamba, tant que le gouvernement Kisha Uchaguzi, mambo ingaliki magumu. A mon kama mimi wabunge inaweza kuletea shida. Na kisha Assemblée nationale ikiwa walio wengi ni wa FCC na wale wa CASH. Ninyi wakulamuka ile proposition, mnakuwa na sauti gani ndani ya Assemblée nationale? Mheshimiwa mbunge wa taifa Jamal Kasabala, kuna fasiria kirefu, kuna rumilia kujuru FCC CASH kwamba bali ndio wanafanya maendeleo na sisi tunaona lakini na wadepute mnachangia kwa sababu inaonekana mnaogopa CASH, mnaogopa FCC, atujue kama ni kisiasa. Lakini tukirudia nyuma tunaona kama na mambo wapendi baraia juu ya nini, tunamwafuata kura ndio munaidai serikali pameongezee mwe ba député mshahara, wakati bado walimu hawajaongezewa mshahara, wakati bado bafanya kazi wengine hawajakuwa mekanize, mwe munalomba tena pameongezee mshahara, na wakati mlisema kama toka uchaguzi ulifanyika na hapa sasa hakuna kazi kukinshasa, sasa watameongezea mshahara kwa raporo na nini? Madamu Mabunda ni kitu alilalamika sana kuradio paraporo na nini watameongezea mshahara. Nikusema na mwe badepite na siono mnachangia kuile vurugu na mwapendi baraya. Pili, usalama kwa nchi yetu ya Kongo. Kila mara wezo wakiiba wanaiba na bunduki, wanatumia visu, na wakati tuko na usalama anere kupale ujasusi upo, polisi kupale, majeshi kupale, sasa itakuwaje raia mwenye ana jeshi ana na bunduki anakutanikwa na bunduki? Kusema kama wale wezi wanachangia na majeshi ya serikali, wanachangia na ninyi mabunge, kwa sababu ni ninyi ndio mko pale kukontrole na security defense. Sasa defense kuna bunduki, bunduki na kwa raia, na iko cooperation kati ya majeshi na wale wa raia, na wabaya zaidi ni majeshi wakupana bunduki kusudi waende na ile vitu hata hivyo wanaenda kukabiliana. Asante sana mbunge wa taifa Jean Manda Kansabala. Nilimsikia katika masemi yenu mnasema kama dalili
mugisi mnaona kama mwa hii miaka 3 inabakia kunaweza kuwa vita ya kisiasa, kila watu kupigania mimi nibakia hapa purke kwa kuangalia 2023. Na mnasema kama ile vita haitatokea, ni pale population inaweza kupata mafaida mbalimbali mbali. Si ile vita itakuwa kwa wewe binafsi kama mbunge, utaprometre nini kuraia ya Moba kwa msaada ambao watautegemea kupata maitru wazanye inabaki? Naitwa Stanislas. Okay, tunarudia kuwaulizo ya ndugu Kashuru Isidro. Nasema vile kuko ile tiraema ya FCC Cash, sisi wengine tunaogopa au tunawaogopa? Hatuwaogopi, sababu nawaza mnafuata hapa sasa, muika lindani hapa sasa, kuko sheria juu ya kuwa uchaguzi wa 2023 kwa usawa ya reforme ya seni, sababu seni na yo ilichangia kikubwa kwa kuwa tuwe muifujo yetu nakuwa na yo ya FCC Cash. Njorua Lutundula, nawaza mwa mnaifata ule Lutundula ni wafami yetu politika. Okay, donke atuogopi. Mepale penyewe tuna pamoja kabisa na we, tuko mbali mbali kabisa. Unasema ulianza mzuri kama wezi we kuingililiana weko na mabunduki, na wale wezi weko na mabunduki maake kama wana wasikari weko wanachangia na raia, na vile wanachangia na raia wanachangia maake na wabunge pale aviambatani hapana, watachangia tena wabunge. Maake hao kama mnajua, kati ya sisi wabunge huko mbunge mwekua bandia mearme ili inaweza kuwa pasi huko ndugu yetu ali mbunge alifungwaka kuituri alikuwaka mgrupe ya babandia mearme. Kama na huu Moba hiko pale upesha kusema kusema wabunge mbunge manda tunajuaka kama huu unawaka mungundi ya babandia mearme, kumbe na wewe sawa vile mbunge huu unachangia. Lakini sitakuwaka bandia mearme, nikipenda kufaa kijeshi na ingia kijeshi na tunafaa vita basi. Hapana, unasema salere ya wabunge wanarefandike salere. Maulizo yetu kwesho kujuliza, wanarefandike waongezee $2,000 pangapi? Sababu ukisema tumalisema baba ongezee $2,000, okay, $2,000 riko mingi, baba ongezee pangapi? Na tunakompare na wabunge wa wapi waliwe kupata chini ya wabunge wenu wa Kongomani. Na wakati si mnaona tunalomba vitu, tunalomba kitu kimoja ambaye tunakilomba mbali mbali, tunapenda tusaidiwe. Ndio pale najibu na kuulizo ya ndugu Stanislas mwe, anasema mna prometre nini leo mtafaa binafsi andeor ya guvernema. Sasa andeor ya guvernema, mimi nipenda kufanya kitu binafsi, tafaa na pesa ya wapi? Sasa watatoa ile pesa wapi? Sababu guvernema nilisema hii guvernema haileti matumaini. Kama guvernema itakuwa ni guvernema responsable, sawa guvernema ya maichi ingine, aya bampatie mbunge juste pesa ya kumusaidia ya kuishi na jamaa yake yenye aweze kusaidia komunote ora ikwaki. Komunote yote inategemea wabunge apate kwa msaada kidogo, ataka sabuni na vivi hivi. Ile najua kama ni maintoxikasyo na kuwaka, sababu kuna wabunge wengine walisema hivi kipindi ya coronavirus nengi wafati. Sasa mie mtanikata mshahara wangu wote juu ya coronavirus,
Mesaje raporo ilitoka ya wale wengine walipokea fedha ya coronavirus, jina yule mbunge sawa vile mtoaji ilitoka. Donge huko wale wa demagogue jua kupenda kuchaguliwa muongo. Ministri mwenyewe hapa wenyewe hata na kazi hapa fanya sababu manjia mnajua kama kidogo ya Kampinda ilishaenda. Salary yako ni ngapi? Kwa nini hamtaulizaka ya salary ya ule ministri? Mutajua tu population itapenda tujue ya mbunge asema alilomba $2,000. Na $2,000 hawezi kujenga nayo masomo, hawezi kujenga nayo kidogo, hawezi kujenga nayo centre de santé. Mulipashwa mlombe hata mingi kwa gisi ya saidi sababu hapa sasa wabunge gisi president la republika naye alisemaka wanakuwa ndio wa sponsor wa kila kitu, uwe kilio, uwe kuuza maserikali, masanduku, inakuwa ni wabunge. Mie si kwa problemi ilikuwa kapoze wakati mbaya, wakati wenye hakuna activity ya coronavirus, ndio sasa wanapoze problema kusema kwa ministre, kwa prime ministre, sema nono, mbaongeze. Ok, sapa raia walifanya makelele ya kusema wasiongezewe. Na wabunge wafanya mkutano kusema, mwache, msiongeze tena, ile pesa ikuongeze waka. Kumbe na waza, vile ikuongezewa, maksion, kubaze liongezeka, natumainia vile. Ya sababu ndugu Starego kusema kama tuko na maplan gani particulier, plan particulier na sepande na mamae parce que depuis tuko kule babunge tu ba nationo hakuna mweta ameambia ukweli ya kusema kama yeye anatoa salary, salary yeye ya babunge ndio mpata ngapi ya kwa tena yo plan sana. Okay, hii takula kunyumba, hii itasaidia population hakuna. Hata milipa leo $100, mwezi ngine $1,000, amujui. Esi huko marebika huko nini, ushi naifu njwe hini kuya hako, kufetema ya kuwa kako, habiajulikana. Tukijua hapa mdwe milifente, eh? Tunaweza tisa tukasema sana, hivi tuko na masalere, inakuwa ni hivi, kumbe tunaweza tukapange. Me hapa sasa hakuna mungujua salere. Kumbani wewe kuna maktivite hapo, personel, njwe kumutumia pesa hapo personel. Hapana pesa ya leta sema yeye anapata salary ya kudepute, hakuna kubadepute na somo. Naweza kusemelea na badepute professor kusike bonjo inapita, yeye anapata 0 franc, inaisha pita miezi mnani. Hakuna retrocesso. Message ina leta kwa population ni kusema kama tutumike kazi, tusiwe mudistraction. Na wa ndugu wenyewe wa walichagua tarafa yetu ya Momba sawa kwao, waikale sawa kwao, wasianze kuharibisha mila ya kuteritwari ya Momba wenyewe wanawapokea. Make kusiwe mtu kama huko mgeni unapenda uwe sawa vile wewe ndio unakuwa mwenye nchi. Hapana, haikuwa kipindi yafa. Wanasema unakuta watu wanachezaka mguu wa goshi, cheza na goshi. Barichezaka na tuwati, cheza na tuwati. Mea population, tusio na distraction, inchi mungu wa insecurity, apana mza, mafujo ina toka chua minembo mungu mkufata population, batu bote abapendi creation ya teritwari ya minembo, me, iko hako na ili mwanga damu, iko mwanga damu, wala. Aksana. Ni kwa mwito huu wa mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa ya Moba Jamanda Kansabala, tumekamilisha mjadala huo uliolenga masuala ya kisiasa, raia wa Moba, hali ya kazi ya wabunge wa taifa kisiasa na hali ya usalama. Nasema shukurani kwa watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo kwa kuwa pamoja nasi. Namshukuru pia mkurugenzi wa runinga Blamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo. Na Ibwala Ikwene Shambui kwa mafanikio. Na mimi ni Isidoro Kashule niliowaletea mjadala huo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwa heri.